Kitu cha kwanza cha kufanya, kukitokea ugomvi au kukitokea kutokuelewana ndani ya ndoa, kitu cha kwanza cha kufanya, kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Usipanic, usierupt, usichanganyikiwe, kuwa Bwana sifiwe sana. Ukisoma Mhubiri sura ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema kama hasira ya mtawala ikiwaka dhidi yako, usiache mahali pako. Utulivu huweza kuzuia makosa mengi. Kunapotokea changamoto, kunapotokea hali ya kutokuelewana na mwenzako amepanic, mwenzako ana hasira, mwenzako anaongea, mwenzako anapiga kelele, mwingine anashika sahani anapasua, mwingine anasuku. Calm down. Kwa sababu nilichojifunza kwenye maisha ni kwamba mnapoishi watu wawili ndani ya ndoa, mmoja anapokuwa moto, mwingine lazima awe maji kuzima huo moto. Shetani akiingia ndani ya mmoja, mwingine lazima ahakikishe ana Mungu ndani ili atoe ile pepo iliyoingia ndani ya mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama unaona hiki kitu ambacho mwenzangu anafanya sio sahihi, kwa wakati huo, wakati hali ya hewa imechafuka, ni hekima ya neno la Mungu kuwa na utulivu. Ukipanic, utajikuta una act out of your feelings. Utajikuta una act kwa kuendeshwa na hisia, kwa kuendeshwa na hasira. Kwa sababu sio kitu chepesi kakaangu huko pale, dada anaongea chereani nyuma, anaachilia matusi yote, anatukana hadi mamako mzazi. Alafu Biblia inasema tulia bro, tulia, tulia. Tulia! Ukiona kabisa mori wa kinyakyusa unapanda, unaanza kufikiria kutumia huduma tano tunazijua. Toka, nenda pigwa upepo nje. Haleluya. Alafu ule moto ukipoa, come back. Lakini usipanic. Hakuna kitu kinamparalyze mtu kama wakati anapanic, anakutukana, anafanya hivi, umenyamaza tu unamwangalia. Hujibu, hutukani, huongei, umenyamaza tu. Si unaona mtu atajiona yeye mwenyewe ni mjinga. Atajiona ni mjinga. Mwambie jirani yako mwenzako akiwa moto kuwa maji. Mwenzako akiwa na mashetani wewe uwe na Mungu ndani. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati sasa ndani ya ndoa kuna mmoja inabidi awe mchungaji, mwingine awe mshirika. Kaka zangu, wakati mwingine mashetani yameingia. Usipige, wewe ita tu chumbani bandika mkono kwa jina la Yesu, wewe pepo la kununa out. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ni mapepo tu. Wewe unanuna miezi mitatu jamani. Unanuna nini? Miezi mitatu. Eti tunaongea kwa message. Nikiona hajajibu naandika karatasi naweka hapo. Sio mashetani hayo. Wanawake mnaonisikiliza, your husband is the king in your house. Hasira ya mfalme inapowaka, as a woman, jifunze kutulia. Tulia tu. Sio lazima uongee saa hiyo wakati anaongea. Na sio lazima anapo na wewe utafute cha kumrudishia. Mbona hata wewe? Saa hiyo ni wewe, ni zamu yako. Kwa hiyo tulia, tumalizane na wewe kwanza. Kwa sababu wakati mwingine unakuta umekosea, mwenzako anakuambia wewe unafanya wewe, na wewe sasa unatafuta la kwake alilofanyaga. Mbona hata wewe ulifanya hivi? Sasa hivi ni zamu yako, ni wewe ndio umekosea leo. Mimi vya kwangu tulishakoseaga mwaka jana tukaongea fikaisha. Bwana tusaidie sana. Ukijifunza kutulia panapotokea crisis, utaweza kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi tumejikuta tumefanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu hatukuwa na utulivu crisis inapotokea.